Naam, kwa mara ya kwanza tena polepole ameweza kufunguka yale mambo ambayo yalikuwa yanafanyika katika serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ameamua kuyaweka wazi, kwa hiyo nimeweza kusogezea ili uweze kufahamu kile ambacho ameweza kukielezea kutokana na uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan na juu baada ya kumchagua au baada ya kumteua Haji Siro kuwa balozi wa Zimbabwe. Ameweza kuzungumza mambo mengi na kudai kwamba uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan ni uongozi ambao kuna mambo ambayo yanafanyika nyuma ya pazia pasipo Rais Samia Suluhu Hassan kuweza kuyafahamu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kusikiliza kile ambacho polepole ameweza kuzungumza kwa upana zaidi, kutokana na jinsi ambavyo ameonekana kuwa na hasira zaidi baada ya kuweza kuondolewa katika ubalozi wa Zimbabwe. Kwa hiyo tumsikilize kwa makini kile ambacho ameweza kuzungumza polepole kuhusiana na kile ambacho kinafanyika katika uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan pasipo yeye kufahamu kwamba kuna baadhi ya watu wanatumia nafasi za kumshauri kujitakia nafasi wao wenyewe. Tumsikilize kile ambacho ameweza kuzungumza polepole. Ili kushughulikia mambo ya kitaifa na mambo ya wananchi, chama chetu kimeunda kamati mbalimbali ambazo zinafanya kazi ya kuisimamia serikali, kuiwajibisha ili kuleta unafuu kwa wananchi, kwa sababu chama cha siasa ni chama ambacho kinapaswa kufanya kazi zake on daily basis, kuacha mambo ya hovyo ya huku nyuma ambayo yamepita, ambayo yalikuwa ni kujaribu kufanya vyama vya siasa visifanye wajibu wao. Kwa sisi kama Chadema, unajua tuliopitia na magumu ambayo tunaendelea kupitia, lakini mara zote tumekuwa tukisimama kwa upande wa wananchi ili kupeleka sera zetu na kuwasaidia wananchi kwa kweli kupata unafuu wa kimaisha na kuendesha maisha yao. Na wote mnajua wajibu namba moja wa serikali duniani, kuacha hizi serikali za Kiafrika ambazo sehemu kubwa zimekuwa zikijigeuza kama zenyewe ndo zinapaswa kusimamia wananchi. Wajibu wa serikali ni kukusanya kodi kutoka kwa umma na kupeleka huduma, na wakati wote ni kuhakikisha wananchi wanatoka kwenye hali ngumu ya kimaisha kwenda kwenye unafuu wa kimaisha. Sasa bahati mbaya sana, sehemu kubwa ya bara letu, kutokana na viongozi kuwa vibaraka, kushindwa kusimamia majukumu yao, kushindwa kusimamiwa vizuri na mabunge na mahakama, viongozi wa wananchi badala ya kutumikia wananchi, wao wanatumikisha wananchi. Na sisi ni wajibu wetu kukumbusha wananchi kwamba kama wamechagua mtu anapaswa kuwatumikia wao kwanza, kwa sababu bila wananchi hakuna uongozi na hakuna nchi, kwa sababu unaongoza kwa sababu kuna watu. Sasa ndugu zangu, kwa siku za hivi karibuni, nyie wote na nchi ya kwetu ime experience, na leo nimesoma gazeti la Mwananchi, wameandika ukurasa wa mbele, wamezungumzia walau jambo ambalo nilitaka kuligusia kwa sehemu ya mazungumzo yangu, upandaji wa bei za bidhaa ambazo wananchi wanatumia kwenye maisha yao. Na hali ya wananchi imezidi kuwa mbaya, na kwa sababu na nyie waandishi wa habari ni sehemu ya wananchi, na nyie mnaifiri kwenye mifuko yenu kwamba mna hali mbaya. Huo ndio ukweli. Sasa watu wachache tu ka grupu ka watu kananufaika na rasilimali za nchi yetu, na hakana solution, hakana utatuzi wa matatizo tulionayo. Mathalan, juzi ilitangazwa ajira za walimu na manesi ambao TAMISEMI walisema ni kama 7,000 au 9,000 kwa ujumla, lakini applications zilizofanyika ni zaidi ya watu 300,000. Sasa kama unatangaza nafasi 7,000, wanatuma maombi watu 300,000, maana yake ni nini? Maana yake kwamba
hali ni mbaya kweli kweli huko mtaani. Sasa hata hao waliokuwa wanatuma nafasi ya kuomba hizo kazi, je, hata wale waliopo kazini hali yao ikoje? Mishahara yao, well-being yao, maisha yao, wanamudu hata maisha? Sasa haya mambo ni lazima tuyazungumze ili kuikumbusha serikali wajibu wake. Sasa kwa leo nataka nizungumze kuhusu upandaji wa bei za mafuta. Mimi natoka Tarime. Petroli lita moja Tarime ni shilingi 3,390 mpaka 4,000. 3,390 mpaka 3,400. I mean 3,000 kwa lita. Ulikuwa ukitoa shilingi 1,000 miezi michache iliyopita, ukuwa ukitoa shilingi 10,000 unapata lita 4 na sehemu au 5 ya mafuta. Kuna kipindi petroli ishuka mpaka 1,900 na kitu, 2,000. Kwa sasa hizi unatoa shilingi 10,000 Tarime Mwanza, unapata lita 3 ya mafuta. Ukitoa shilingi actually lita 2 na sehemu, ukitoa shilingi 20,000 unapata lita 5.90 na kitu ya mafuta. Hali hii haikubaliki, na viongozi wa serikali wamekuwa wakidanganya wananchi kwamba kuna uviko 19 ambayo imekuwa na athari kwenye upandaji wa bei za mafuta. Wamekuwa wakiwaambia wananchi kumekuwa na vita ya Ukraine ambayo kumekuwa na athari kwa bei, kwa upandaji wa bei za mafuta, na actually stability ya dunia, ambayo wao hizo sababu kama 3 ndio zimekuwa kisingizio pekee wanachowaambia wananchi kwamba hiki ndio kinasababisha upandaji wa bei za mafuta. Kwa maoni yangu na kwa maoni yetu kama Chadema, hivyo vitu vimekuwa na athari kweli, ni kweli. Kwa sehemu vimekuwa na athari kwa sehemu kwenye upandaji wa bei za mafuta. Lakini sehemu kubwa ya upandaji wa bei za mafuta Tanzania hausababishwi na upandaji na uviko 19 au uwepo wa vita ya Russia na Ukraine. Hiyo sio sababu pekee. Mathalan, uviko 19 ilikuwa sababu positive kabisa ambayo leo Watanzania warau kwa miezi kadhaa, kwa sababu ukiangalia trend ya upandaji wa mafuta imeanza kupanda mwezi wa kwanza, wa pili.